Kwa majina ninaitwa Ochola Wayoga, ni mkurugenzi wa mtandao wa elimu Tanzania. Siku ya leo tumepata nafasi ya kuja kwenye data tamasha hapa Kijitonyama. Ni mkutano ambao kwanza umeleta watu wengi ambao wana knowledge tofauti katika maeneo mengi, ikiwemo climate change, ikiwemo mambo ya finance, ikiwemo blue economy, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na wadau wote siku nzima hii kwa almost saa moja na nusu. Tukazungumzia namna ambavyo data inasaidia katika kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Kwa hiyo mkutano huu ni wa manufaa sana, na tunatumaini kwamba kama ikiwezekana ufanyike kila mwaka ili watu waweze kushirikiana mawazo namna ya kujenga nchi katika sekta tofauti. Lakini la pili, kuna haja sasa ya sekta mbalimbali Tanzania kuunganisha nguvu za pamoja, kuhakikisha kwamba taarifa na takwimu tunazokuwa nazo zinasaidia katika mipango ambayo inaleta maendeleo ya kiuchumi, lakini pia kutumia hizi digital technology ambayo ndio imekuwa ni sehemu kubwa ya mazungumzo yetu kwa siku ya leo katika kufanikisha maendeleo na reforms katika education. Utaendelea kudadavua mambo makubwa ambayo yanahitajika katika nchi, hata hususan sensa mwaka kesho. Ni sehemu za takwimu ambazo tunapaswa kuwa nazo kwa ajili ya mipango ya nchi. Kwa hiyo katika sekta ya education tumejifunza, tumeongea, tumebadilishana mawazo kwamba takwimu pamoja na digital economy ni vitu viwili ambavyo ni vya msingi katika kuhakikisha kwamba elimu yetu ya Tanzania inakuwa inaendelezwa kwa taarifa ambazo zinaweza zikaleta matokeo chanya. Nadhani la kwanza, especially nikiwa naangalia kwenye sekta ya elimu, la kwanza kabisa inabidi mfumo wetu wa elimu ubadilike. Incorporate technology katika kudeliver education. Lakini pia tunaomba wadau wote, sio serikali tu, waweze kuendelea kuinvest, kuwekeza katika elimu, lakini kwa kutumia technology ambayo itatusaidia kutoa elimu ya 21st century. Nadhani kwa maana hiyo, especially ambapo taifa sasa hivi linahangaika kutengeneza mpango wa miaka 5, kuna haja sasa kujifikirisha zaidi kama taifa kwamba ndani ya miaka 5, ndani ya miaka 50 tunatumiaje takwimu tulizonazo kwa miaka 60 iliyopita kuhakikisha kwamba tunatoa elimu iliyo bora ambayo inakidhi viwango, lakini pia inatoa fursa nyingi kwa ajili ya ajira na watu kujiajiri.